Dan security dan sekolah ada di pasal tukar ibu dan semua itu waktu kita pada waktu ini saya isi komando yang dan semua anda sebut kepada dan semua anda ia menawana awak tahu cikgu misalnya semua mungkin kemajuan nanti dan security dan juga saluti kiongoza na jeshi wetu. Kwa hivyo wanaanza. Thank you.
there's no greater feeling of liberty than to experience the freedom from sin and death that you have provided us through your Son, Jesus Christ. Yawa local traditions, ya kwanza wale watakuja huku ni Meru dancers. Meru dancers, Florence mwenyewe ni wimbo tatu. Moja uzalendo, moja nae ya traditional na ile ingine. Kwa hivyo vile tuliwapanga, tafadhali wimbo karibuni. Meru traditional dancers tafadhali.
makofi kwa wao. Unaona wanakuja kimardadi kabisa. Mama ya utamani ya. Makofi tafadhali. Mama ya utamani ya. Karibu bwana speaker. Karibu bwana speaker wetu wa county assembly ya Shilo. Asante bana Deputy Governor Lucia na chairman ya peace ya Basa Barudika. Asante ni sana. Iyo ishara ya motivation. Asante. Turkana dancers, ongera kwenu. Bado, iyo ni kionjo. Bado. Asante, iyo nae aspirant MCA. Kutoka Burat. Hata iyo ndo uyo. Ndiyo. Hacho wanaichi ndiyo. Tafadhali wakati ni wenu basi vile mnavyojua na eleza hapa eleze ni mwaka 59 ya Madaraka Day. Kwa hivyo unajua hiyo madaraka tulipata kwa njia ambayo kama nyinyi mwenyewe mnaelewa. Kwa hivyo hiyo madaraka tafadhali muangalie usalama katika kaunti yenu. Kufanya siasa yako, kufanya sherehe yako, lazima usalama ikue mbele. Asante, karibu. Makofi kwa hao tafadhali, makofi wananchi, makofi, makofi tafadhali. Tafadhali na baadhi. Tafadhali na baadhi. Tafadhali na baadhi. Mati ya haima na badbaadhi. Uyo sasa ni kwa salamu wananchi. Sasa jamii ya Deputy Governor wetu Kushoto. Ndio. Haya. Jamal Lucia Dabaso wa Deputy Governor Abdullahi. Asante sana. Ndio. Faisal. Faisal ndio naye. Ndiyo, kwa nishari ya motivation ya wanaichi, asanteni sana viongozi wetu. Makena na hivyo vile mawasili, asante Makena. Yeah.
Asante so many dancers, asante wa deputy governor Kushoto. Wazee wanajikumbusha mambo ya zamani. Unaona vile narembeka. Atakikana namna hiyo. Hiyo ni ishara ya mzaliwa. Ndio. Labu lauli bahanu bahai. Hada bihinu hakara moye. Wala balambal bakaria. Asanteni Somali dancers, asanteni sana Somali dancers kwa wimbo wenu matamu ya uzalendo. Shukran. Sasa naonekana sasa wanaingia. Makofi kwao tafadhali. Muoneshe kwa ishara ile yao za tujuu, lakini muoneshe tu namna hii. Ah, mnaona vile naambiwa msema namna hii ili wafurahie. Haya, ndio ni deaf. Mnaona walimu wanaimba, mtaona na muonesha na ishara vile mwalimu ametuonesha ili wafurahie zaidi. Haya, ndio hiyo. Naona? Asante. Makofi kwa ile ishara tafadhali. Mnaona vile wana dance? Ndio. Unaona? Asante. Unajua kiongozi ni kiongozi tu. Au yangizi, unaona? Huyu ndio sasa naongoza. Ndio hiyo. Asante. Thank you very much. Ndio. Kwa Maringo je? Unaona huko? Ndio. Bakwa hiyo ishara ile ya muoneshe na mkono. Ndio. Asante bana Deputy Governor. Asante wao County Commissioner team yako. Ndio. Hiyo ni dance tafadhali. Our county warden ya KWS Muhammad Gagalo. Nafikiri mnaona vile hiyo mambo inakuwa. Tafadhali mnaonesha, unajua wanaangalianga watu sana. Muoneshe kwa ishara. Hiyo. Hiyo ni wimbo yao. Dansi yao ndio hiyo sasa. Ishara kundio namna hiyo. Wamefurahia sana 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 sana. Kabisa DJ. Sikilia kabisa. Ishara! Yeah!
5 ndio nyumba lakini mtatusamea. Wengine wanaimba mbele ya president sasa hivi huko State House. Yeah. Na pia sisi tunaimba hapa vipi? Na sisi tunakuja tukisema tu ni amani katika la served. Our county commissioner, deputy governor, wote. Also, tunasema tu amani. Soko nataka wainua mkono juu. Kwa ishara. Yeah. DJ Anza. DJ. Kenya tupate uhuru.
waliponya ni kwa ajili ya uhodari wao wa Kenya twajivunia uhuru. Mzee Jomo Kenyatta, baba wa taifa mwanzilishi, alikuruma jangwa la misitu ikatetema kwa ngurumo. Bendera yetu ikapepea, Kenya ole, Kenya iko huru. Mzee Kenyatta akatuhimiza akisema ni uhuru na kazi, akisema ni uhuru na kazi, akisema ni uhuru na kazi, akisema ni uhuru na kazi. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Daima Kenya nchi tunayoipenda. Daima Kenya nchi tunayoipenda. Daima anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Daima anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Daima yule mwenye kutenda haki. Daima yule mwenye kutenda haki. Daima na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Daima na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Daima hatutaki matata Kenya. Daima hatutaki matata Kenya. Daima wenzangu Kenya kipenzi chetu hatutaiacha milele. Wenzangu kipenzi chetu hatutaiacha milele. Nikienda ngambo pia nini tarudi na sitaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu hatutaiacha milele. Wenzangu kipenzi chetu hatutaiacha milele. Kenya ni baba yangu tena ni mama yangu na sitaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu hatutaiacha milele. Wenzangu kipenzi chetu hatutaiacha milele. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Daima tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Daima Kenya nchi tunayoipenda. Daima Kenya nchi tunayoipenda. Daima. Asante sana, tafadhali makofi kwa asanteni, asanteni kwa wimbo wenu ya uzalendo. Shukran. Mimi nachukua nafasi hii kukaribisha ama kujumuika na County Commissioner na viongozi wa serikali, wananchi watukufu na kila mtu. Amujamboni. Mimi nafikiri yale yote ilikuwa niongelee ishaongelewa. Sasa mimi sitachukua muda kwenu, nitajaribu kufupisha kabisa. Jambo la security ndio mambo inasumbua jamii yetu na county yetu. Na nafikiria County Commissioner
ule sahi yuko anajaribu kabisa. Na ni lazima wananchi sisi yote tumusupport na viongozi wenzake katika hiyo apparatus ya security. Sisi tuko hapa, tumewekwa hapa na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo dini kila mtu afuate yake na amani. Kila dini ya mtu inatosha, kwa sababu kama yeye anasema inatosha, yeye ndiye anajua uhusiano wake na Mungu wake. Ingine watu hapa Isiolo tusikosane ajili ya maukoo. Maukoo yaliletwa na Mwenyezi Mungu ndio tu tuweze kutambua huyu mtoto ama huyu jamaa ametoka wapi. Haikuletwa kwa vile wewe uko superior kushinda mwingine. Tusitenganishwe na kabila. Hizo zote hata kwa Biblia ama Korani ziko pale ndio watu tu waweze kutrace mahali wametoka. Si haikuletwa ndio wewe ni mzuri kushinda mwingine. Tusitenganishwe na kitu inaitwa na vyama. Kama hii wakati sasa wa siasa, kila mtu ako na chama yake. Ndio unaona mpaka sheria constitution inasema hata yule hana chama ako na haki hata ya kusimama independent. Kwa hivyo kila mtu ako na haki. Kama wewe uko chama hii na mwingine ako ile, isikue njia moja ya kutenganisha wana Isiolo. Wewe kaa na chama yako, wewe ndio unajua maana yake na sababu. We need to look at our, in our legislation, the security, the issue of security. The days when the security had their own budget, a well-oiled budget, they had no problem. But I think we have forgotten one issue. The security cannot respond to emergencies in this country because they don't have resources. So at legislative level, in the Senate or in Parliament and the county assemblies, they must provide fund within the county government, especially for emergencies, or fund the operation of the security system. Not the arms, not the intelligence, but at least their operation must be funded in such a way that they can be able to move around. In that regard, nashukuru sana our security team, you have done very well. Mimi nilipoingia mwezi sita ya kwanza, nilikuwa kwa waziri wa afya. Na nilipokuwa waziri ya afya katika hospitali, niliweza kutengeneza mambo ikawa sambamba. Mambo ya kwanza ambayo nilifanya ni kufanya ya kwamba hospitali inasafishwa na inang'ara saa 12 kabla watu wajaanza kazi. Mimi mwenyewe nilikuwa nikitembea usiku. Nikiwa daktari ninajua uwezi kunidanganya, nikifungua kitabu utajua wapi kazi iko, kazi haijafanyika. Nikalete watu walikuwa wanaosha figo yao wanaenda Kerwa, wengine wanaenda Nairobi wanahangaika. Mimi nikangangana, nikalete dialysis hapa hospitali yetu. Na leo dialysis inafanya kazi, na watu sasa hawakwendi kutumia pesa zao kwenda pande nyingine. CT scan ambayo ilikuwa inaenda kaunti ya jirani yetu, nilienda nikangangana, nika make sure kwamba CT scan imekuja hospitali. Nikaweza kuandika manases 32. 32 nurses niliandika. Na nikagawa kuusa na sura ya Isiolo, ya kwamba kila jamii imepata nurses ambao wanaongea lugha yao, ambayo wanaweza kusaidia jamii ya Isiolo. Nikatengeneza system ya kwamba daktari, mimi mwenyewe ni daktari, anaingia kazini saa 2 bado dakika 10 na ana clock in na saa ile anatoka. Mimi mwenyewe niko mambo mingi sana ambayo nimefanya. Tulianzisha KMTC. Saa ile tulianzisha KMTC tulikuwa na wanafunzi 30 peke yao. Mimi nika make sure, nikasema KMTC 70% ya intake ikue watu wa Isiolo. Ikue Halima, Nyambura, Wairimu, Leshore, nani, hao ndio wakue katika ili waweze kusaidia watu wetu hapa Isiolo. Leo ukienda KMTC tuko na wanafunzi 900. Hapo ukienda utakuta jina langu vile nimewafanyia kazi ya KMTC. Corruption inaanza sio kuiba pesa. Corruption inaanza na time management. Unatakikana ofisi saa 2. Unaenda ofisi saa 4.
unatakana utoke saa 11, unatoka saa 9. Hiyo ni corruption, unaiba time. Na sisi tunasema kwa lugha ya Kiarabu, na huu makan wa zamani, he has time and place, na huyo ni Mungu. Mungu ndiyo mwenye time, mwenye kupeana. Ukiiba unaanza hapo corruption, unaenda pole pole, unaendelea na kufanya hizo ambazo haitakikani kwa mtu yote. Biri, tatu, asante sana. Asante sana Kefa Marube, tuketi, tuketi. Katika kaunti yetu ya Isiolo, mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru viongozi wote ambao wamekuja leo hapa kuadhimisha hii siku kuu. Hii ni kuonyesha kwamba uzalendo wetu kama wa viongozi wa Isiolo iko juu, na tuendelee kushikana namna hiyo. Isiolo County, tuko na jamii kadha wa kadha. Jamii yote ya Kenya iko hapa. Naomba vile vile tumeona hapa, wale ambao wameimba, viongozi wameongea hapa, tushikane kama jamii yetu ya Kenya. Sisi tumeweka mikakati ya kupambana na hooliganism, lawlessness, watu ambao hawaheshimu sheria, mambo ya impunity, bodaboda. Mimi nataka watu ya bodaboda wasikie, bodaboda wasikie ya kwamba tumekuwa na mikutano mingi na watu ya bodaboda, leadership ya bodaboda. Katika hii kaunti yetu hapa, hii Isiolo town peke yake, tuko na stages 144, na tumekuwa na mikutano na wao ya peace, ya amani. Na ile kitu kinaona, tumeongea na wao, baada ya kuongea, hiyo mambo yao, hiyo tabia bado tu inaendelea, tabia mbaya hiyo ya kupanda kwa magari ya watu ni kupiga na kuzusha. Hiyo tumesema katika hii kaunti, sisi kuanzia kesho saa hii, wakati tuko na candidates ambao wamekuwa clear, wengine aspirants ambao wanaenda kuwa clear up to 6, hawa ni kama they are the hired people, hired goons. Wanakuja hapo, wana capture hata wanasiasa hawa. Kama juzi wana capture na wana direct, wanataka walipe pesa. Paka aspirants wanatorokea hapo kwa police station kujificha hapo kwa sababu ya maisha yao. Hatuwezi kubali hiyo, ya kwamba sasa wewe ndio kama umechukua sheria katika mkononi mwako. Kuanzia leo, na tumeweka ile orodha ya wale watu ambao wanahangaisha watu, tutaanza kuwashika. Hamtapata hiyo pesa ambayo nyinyi mnatumia. Na sisi tunaambia pia watu wanasiasa, muachane na bodaboda, wache wakae hapo. Kama walikuwa nafikiria hii ni siku yao ya kuvuna, wasipatie chochote, kwa sababu hawezi kuwa tunalisha wahalifu. Paka wawe straightforward, wasipatie chochote. Wale watu ambao wanahaya bodaboda hawa kukos chaos hapa katika hiyo town, indiscipline, wanaenda mbio mpaka wanahatarisha maisha ya watu ambao wanatembea hata kwa mguu ama kwa barabara, accident inatendeka hapo. Kwa hivyo we are going to crack down on this unruly bodaboda operators and their leadership, ambao tumeongea na wao. Kama they are not able to tame their members, then tutawatoa. Na hiyo kitu lazima ikome. Hatutakuwa tunakuwa na mikutano tukiongea, tunatimiza yale ambayo tumeagree, sio tunaongea tu then baadaye tunaendelea kuleta shida. Na hivyo then wakati ya campaign, watu wanafanya campaign usiku kucha, unaweka speaker, kuna wengine wanaweka muziki ukashifu mpinzani wao. Endeza campaign yako, eleza vile manifesto yako itakuja kubadilisha maisha ya watu hapa. Kwa naongea mambo ya
unatunga muziki ukashifu opponent wako na wale wafasi wake si utasikia mbaya, then tunaanza kupigana hapo. Hiyo mambo ndio tunataka tuheshimiane. Wewe uza sera zako bila kushambulia mwenzako. Na masaa ikifika saa 12 na nusu, saa 12 na usiku yote tutakusikia speakers ambayo inawekwa. Speakers ya watu hawalali, kelele kila mahali. Then campaign sasa inakuwa kwa barabara. Sasa unaweka sasa unadress watu kwa barabara, jam. Watu wanakaa hapo masaa matatu mbili kwa barabara hapo, jua vile iko kali, hata vile sawezi pita. Wale ambao wanaenda kutoka Nairobi wanaenda kwa Marsabit, shughuli zao unafungia hapa. Hiyo nafikiri sisi hatutakuwa na huruma kwa wale ambao wanatatiza mambo ya hapa. Kwa hiyo mambo ya siasa, mikutano tumefanya mikutano ya kutosha ya kuhamasisha watu vile tutafanya campaigns ya amani na wakati ya campaigns na mwisho. Next week, wiki inayokuja, tutaita mkutano ya candidates wale ambao watakuwa nominated, tuongee na hao na IEBC ndio tuweke mikakati ya kuwa na amani. Na tutarecommend kama wewe kama utaweza ku contain your followers, wafuasi wako, then tunarecommend kama wewe ya kwamba wewe usipatie nafasi ya kusimama. Wakati hii si tuko tunasherehekea miaka 59 ya uhuru. Kama kuna watu bado wajui Kenya kama tuko uhuru, wajue ya kwamba sasa Isiolo hatutakaa na wao vile wao walikuwa wanafikiria. Wao wako na silaha haramu, lakini serikali tukufu wakati huu tumepatia NPR watu wetu wa Isiolo, wale wanakaa katika jamii ambayo inakaa karibu katika hiyo mipaka na yao. So wakati huu tumepatia watu wetu pia silaha, National Police Reserve wako na silaha pia vile vile. So wakati sio kama wakati ile walikuja watu wetu walikuwa wajajiami mzuri, wakati huu sasa serikali inalinda. Ndio wakati wanavamia polisi au watakuwa wamezuia, ndio polisi watakuja ku reinforce. Na vile vile tuko pia na armored vehicles ya kuangalia, na tumeongea pia mambo ya ndege. Wakivamia tunaongea ndege pia inaruka juu angalie mahali ya wahalifu wako, basi tunyoroshane nao. Hatuwezi kubali watu wanakuja ni kama kuna sheria, ni kama hii itawali atuwaharamia ni wanatawala. Hiyo hatuwezi kubali. Kwa mambo ya maendeleo katika hii kaunti yetu, kuanzia Julai tarehe moja, hii barabara ya kutoka Isiolo Kulamawe Modokashe ambayo inaenda paka Wajia paka Mandera itaanza kazi. Contractor saa hii ako kwa site. I think jana ama juzi tulikuwa hapa, tumeweka mikakati yote ya usalama. Kwa hivyo hii barabara hii, ile shida tumekuwa nayo atakutoka hapa tu Modokashe tunamaliza karibu wiki moja. Ama ukienda huko ukifika mwisho utaamka mgongo imeisha. Sasa hiyo lami itakuwa kazi mchina ndio atakuja hapo, wale wanatengeneza barabara kwa speed ya juu. Hivyo mambo yetu itakuwa mzuri. Sasa wewe, hii town yetu ya Isiolo, hii ni resort city, itakuwa town city yenyewe. So wale wako na manyumba hapa wajenge manyumba yao mzuri, waanze kujenga. Vile vile serikali ina process mambo ya title deeds. Unajua sasa watu wengine hawana title deed, sasa hawezi jenga. Sasa title deed inakuwa process. Hivi karibuni nafikiri in the next 1 or 2 to 3 weeks ile title deed zingine watu watapata. Na zingine zote pande ya Ngaramara, pande ya Ndonyiro pia title deed inakuwa process. Ndio hii town itaamuka na biashara hapa itakuwa vizuri kabisa.
hivyo hiyo ndio nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii tauni yetu hii Isiolo itakuwa city kubwa nzuri ambayo itakuwa na maendeleo ya kutosha. Wakati huu ambao tuna bangia kuchagua viongozi, wakati mwananchi wanataka kuwapatia mandate nyingine, wachague watu ambao viongozi ambao watalinda mali ya wananchi, kwa sababu corruption, ufisadi ndio kitu ambacho kitarudisha maendeleo chini. Kuchagua viongozi ambao ni wafisadi, mali yetu yote itaenda. Na vile tuna tunafanya mpangilio ya kufanya kuweka nchi yetu kuwa tajiri, itakuwa ni shida. Hivyo hayo yote ni mpira iko kwa mwananchi, vile atachagua viongozi ambao wale viongozi ambao watasukuma gurudumu ya maendeleo, wale viongozi ambao watapigana na ufisadi, viongozi ambao watachangia maendeleo ya nchi yetu. Nafikiri kwa hiyo mengi mazuri nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu nguvu yetu.